Loma Lisa. Maria ameingia kwenye dimba, jaribu mpira unakwenda kupangua mlinda mlango. Yani Kibanga alitomba na kampira pembeni kwa Joyce Loma Lisa. Loma Lisa mimi na cross ndani kule kutafuta. Loma Lisa. Mimi na mtoke mwingine anakwenda kukoka kichwa kile fisto. Kataliwa. Riyana Joyce Loma Lisa. Loma Lisa. Inaiko cross nyingine ndani anatoka kichwa na ondoa. Kwanza dakika 15 bado muda upo kwa Wananchi. Loma Lisa ambaye anachora control boli. Napoteza pasi lakini mpira bado uko kwa Wananchi. Loma Lisa anaweka cross ndani kwenda kuondoshwa. Ibrahim Abdullah. Loma Lisa. Pasi yake inapotea. Salum Abubakar. Loma Lisa mpira kwa Joyce Loma Lisa kwenda kutafuta njia. Joyce Loma Lisa. Mayele. Bangala MVP anamisha mpira kwa Joyce Loma Lisa. Ana control mali kwenda kwa Pisto. Mayele kwa nyingine tena Pisto. Kuli ni Joyce Loma Lisa. Chambara mimi na mpira ndani kule anakwenda na kamata. Anampunguza mtu ndani box, anatenga pass kwa Joyce Loma Lisa. Inaekwa ndefu juu. Kongo mpira ambao bado uko ndani hujatoka. Salma Ngoba Kalsio Boy. Loma Lisa. Ali Daucho. Loma Lisa. Tige Sabu. Ama kupeleka kwa Chizei Duka Pel Moloko. Kwenye nafasi nzuri. Anaunyanyua upande wa pili anakataliwa. Anatafuta njia lakini anakataliwa. Joyce Loma Lisa anaondoa Ibrahim Abdullah. Ambao ulipotea potea wanaupilia. Loma Lisa mimi na cross ndani kwa Jezid Kapel. Bado ngoma iko ndani anaambiwa kuna penalty. Kiungo Bamia pitisha mpira ule kwa Joyce Loma Lisa. Jezid Kapel. Molo Sonda. Kenny Joyce Loma Lisa kwa free pass. Wananchi kuongoza. Kwa Joyce Loma Lisa anakataa, anatoa mpira nje ni kona. K-Master, Loma Lisa tayari ashaanzisha safari. Waziri wa maji anataka kugeuka, atafuta njia. Inaacha kisigino kile kiona kusahau.